Kitakachokufahamisha uko mjini Mombasa katika pwani ya Kenya ni kusikia muziki wa Taarab ukichezwa katika nyumba mbalimbali. Muziki wa Taarab ndio unaopamba burudani la watu wa Kimombao, hasa Mombasa, Malindi, Lamu na Kwale. Sasa basi, katika Taarab hizo ni zile za kale. Bado zinasikilizwa sana na hata kuendelea kuuzwa licha kwamba ziliimbwa miaka zamani sana. Na ndio leo nimekuandalia makala ya utamaduni na sanaa juu ya waimbaji wa kale wa Taarab mjini Mombasa. Jina langu ni Faiz Musa. Muziki wa Taarab una historia miaka na mikaka katika pwani ya Kenya. Watribu wa kale waliosifika katika sanaa hii ni Maulidi Juma, Zuhura Swale, Malika, Juma Balo, Yusuf Tenge, miongoni mwa wengine wengi. Wengi wa tribu hawa wamefariki kama vile Zeno Abidin, Ali Mkali, Juma Balo, Starabute na Malkia Rukia. Ila nyimbo zao bado zinasikilizwa na kupigwa katika kumbi mbalimbali. Mmoja sanii hao ambao bado wako hai ila hawaimbi tena kwa sababu za kiutu uzima ni huyu hapa. Jina langu kamili mimi naitwa Maulidi Juma. Katika ushairi nilisemaje? Thumma ismu na nadi hadharani natamka, msiwe na itikadi waje mlojumuika, mimi ndimi Maulidi Juma iha mtajika, na mida nimezalika nipoikani kwetu. Nyimbo za Maulidi Juma ndiyo kati ya zile zinazosikilizwa kwa sana. Nilitaka kujua ni kwa nini nyimbo hizo ambazo pia zilipigwa kwa ala za kikale bado zina umaarufu katika karne hii. Nyimbo ambazo bado watu wanazinunua na vile vile kuzitafuta katika mitandao ya kijamii kama vile YouTube. Wenzangu, nyimbo zao zilikuwa za mapenzi, za ngumi, za mawaidha. Mpandangazi kushuka, wasalama yake, kuna na kuporomoka. Yani nyimbo zangu nyingi mimi za mafunzo, Mungu alijalia hivyo. Na muhimiza mwenzangu waniimbe na miniimbe. Mimi nilimba na Sara, nikaimba na huyo Zuhura, kisha nikaimba na Mishi, ambaye mpaka sasa yuaimba, Malika nilimba naye. Ajabu moja ni kwamba Maulidi Juma hakwenda shule. Kwa hivyo hata kuandika nyimbo zake zinazopatikana katika daftari la nyimbo alikuwa akiandikiwa. Na sikusoma Kiswahili wala Kiarabu, kama kipawa tu Mungu alinipa. Mimi ilikuwa nina watungaji wakinisaidia kutunga. Mwonaye alenga vizuri nitamshikilia mbaye, na nilikuwa sipendi nyimbo za matukano mimi. Kando na Maulidi, mjini Mombasa anapatikana Zuhura Swale katika mtaa wa Mbungoni Kisauni. Zuhura ni maarufu kwa wimbo wake wa jino la pembe sio dawa ya pengo. Zuhura anasema nyimbo zao zinadumu kwa sababu zilitungwa kwa ustadi wa hali ya juu. Utungaji wa zamani ulikuwa una makini. Watu walikuwa wamemakinika. Wafikiria vitu vyenye maana. Nizungumzie kuhusu tuseme umaskini. Akikuzungumzia kuhusu umaskini utaona kweli umaskini ni muovu sana kupita kiasi. Akikuzungumzia furaha utakuta furaha ndio yenyewe ime, maana kila atakachokusema ana makini nacho kile kitu. Amakinika kufikiria kutunga. Lakini hivi sasa ni biashara, na kitu chochote kikisha kuitwa biashara wewe sukuma 20 tu. Wewe wafanye upate pesa basi. Sisi liko tukifanya si kwa pesa. Zuhura alianza kuimba miaka 60 na anasema wakati wao kutunga wimbo ilikuwa unachukua muda kutathmini jambo kabla ya kuliandika. Ilikuwa ni mapenzi, wapenda tu kile kitu. Sasa waimba kwa raha na una makini ya kutafuta kitu kizuri, na vingine wafanya mwenyewe, vingine wafanya kwa marafiki, wapata rafiki kusudia shairi lake niimbie shairi langu ile. Lakini kwa sasa hivi, hata mimi kwa sasa hivi nafanya ni pesa. Sema uzuri ni kwamba natumia ile ile mbinu ya zamani. Hizo mbinu za zamani mashairi yetu yalikuwa ni mafumbo. Kwa sasa hivi mashairi hayana mafumbo, ni maneno tu. Twarushiana tu. Mengine matusi pia wazi. Wakati huwezi kuketi wewe na mkweo ama na binti yako ama na ndugu yako, keti mkasikiza. Waona haya. Mojawapo ya mbinu zilizotumiwa na ambazo itakufanya utambue ni wimbo wa kale ni utumiaji wa misamiati ya maneno ya Kiswahili yaliyojaa mafumbo. Ni nyimbo ambazo hadi wa sasa ni wachache wanaoweza kuzitafsiri nyimbo hizo. Kuna kipindi hapa Mombasa
Kilimba gogo. Gogo, gogo, gogo. Kila chama kilimba gogo. Hakuna alofumbua. Ama mfano nyimbo ya balo anaimba gunia. Sasa mimi utakuwa ukifikiria gunia gani ile? Sasa hawana mafumbo hayo. Sasa hukuambia wazi kitu fulani, mwanamke fulani hafai, ni muovu. Sasa imekuwa ile tilaza. Mmoja wa wasanii wa sasa wanaovuma mjini Mombasa ni Rashid Simba wa bendi ya Original Pwani Taarab. Analiafiki jambo la kwamba katika kumbi za burudani bado nyimbo za zamani zinatumika. Ile kwa sasa pia mashabiki wanataka nyimbo zinazoeleweka kwa lugha rahisi. Kulingana na maadhi yangu ninaoimba, ni vitu ambavyo kwamba na hakika vitadumu kama vile zilizodumu nyimbo za kina Mauli Juma, kwa sababu kitu cha muhimu ni upangaji wa yale mashairi, maneno ndio huwa yanaleta nguvu ya nyimbo kudumu. Sasa hapa sasa hii kuimba ni kwamba usiimbe Kiswahili cha ndani sana, kidogo utoe mashairi ambayo kwamba Kiswahili kidogo chepesi. Aidha, upigaji wa sasa ni warusha roho, tofauti na kale ambapo nyimbo za taarabu zilikuwa sio za kuchezwa bali watu kukaa na kusikiliza mashairi. Wajua kila kitu badilika, na kidogo zamani maadhi ilikuwa piga sana maadhi ya Kihindi ambayo ni ya polepole, lakini sasa hivi ni mchanganyiko, unapiga maadhi ya Kihindi, unapiga na maadhi mengine yenyewe anaita kadansa. Zile nyimbo bado zina mashabiki, nyimbo za zamani, na kuna watu wengine ambao kwamba walikuweko kati ule na mpaka deke hii wapo bado wanazipenda zile nyimbo. Sasa ni lazima tuchanganye. Hivi sasa utunzaji wa nyimbo za taarab ni tofauti na hata upigaji wake. Upigaji wake unatumia ala za kisasa. Anavyoona Maulidi Juma ni kwamba nyimbo za sasa hazina ladha, hivyo kudumu kwake itakuwa vigumu. Nyimbo zote ambazo zinasikia sasa kitanzania sasa hapa ni za mapenzi tu. Manake nyimbo ambazo za dumu, nyimbo za mafunzo bwana. Kwa wakati huo, waimbaji hawa pia walipamba sana mikutano ya kisiasa na kutumiwa na wanasiasa katika kuendesha kampeni zao. Waimbaji wa kike walikuwa wachache wakati wa kale, tofauti na sasa, na anavyoeleza Zuhura, kilichochangia wao kuwa wachache ni taasubi ya kwamba ni jambo la aibu kwa mwanamke kusimama mbele ya hadhara. Malika ndio kitambo sana. Kabla ya mimi, yeye alikuwa Mogodhisho. Hapa Kenya nafikiri ilikuwa ni mimi tu. Changa alikuwa kushakila. Wasanii wanawake walikuwa hawajitokezi. Ilikuwa ni vitu ambavyo vionekana kuwa ni kama ila. Mwanamke kusimama mbele za watu, una haya, una heshima. Hivyo ilikuwa yatukuliwa kitu, si kitu kizuri. Siki za kiumbe yangu kwa mpango, sijifanye ng'ombe litulize bongo, jino la pembe si dawa ya pengo. Tofauti na hivi sasa, waimbaji wa kale waliwahi kufika hadi Ulaya kutumbuiza watu, japo wakati huo walifanya kazi zao hizi pasi kuzingatia kipato kama ilivyo sasa, kwamba taarab ni biashara inayolipa sana waimbaji. Katika redio mbalimbali zilizo na vipindi vya taarab, nyimbo za kale bado zinachezwa na hata kuombwa na mashabiki. Katika idhaa ya taifa ya KBC, katika kipindi cha Kwa Raha Zangu, mtangazaji Khadija Ali anasema nyimbo hizo zimedumu kwa sababu ya maudhui yake. Walivyozitunga wenyewe, wamezitunga kwa njia ambayo ni ina ujumbe ambao una mafunzo. Mpaka sasa nyimbo hizo bado zitakuwa na ladha tu, kama sasa sisi ni watu ambao tuzithamini zile nyimbo zao. Alafu ukiangalia hizi nyimbo za sasa nyingi mpaka uzichunge, kwa sababu nyingine huwa zina maneno ambayo si mazuri, maneno ambayo ni ya matusi. Unapoicheza ile nyimbo mpaka uwe mashikio yako yote yasikiza kule. Wengi pia wanazipenda hizi za sasa sababu ya hiyo midundo yake, sababu ya hayo maneno yake. Kama sanaa nyingine katika masuala burudani, taarab nayo ni kitega uchumi, japo bado hazijaweza kwenda sambamba na mifumo ya kidijitali. Miongoni mwa mamlaka ya serikali za kaunti nchini Kenya ni kushughulikia mambo kitamaduni, burudani za umma na huduma za kufurahisha. Hili limekuwa likifanyika mjini Mombasa, japo kulingana na Rashid Simba halijakuwa na athari kubwa. Kufikia hapo nafika mwisho wa makala haya utamaduni na sanaa, ambapo leo tumeangalia waimbaji wa kale wa taarabu mjini Mombasa. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Faiz Musa.